Aha. Vipi? Unajua Kenya ni wasi wengine wananibamba sana. Unapata kila mtaa iko na mabroka. Kuna mabroka kila mtaa. Lakini Islando, mabroka Islando wananibamba sana. Juu hao huongea lugha zote za dunia. Sasa juzi nimeenda kwa shop fulani kubai kitu. Alafu jamaa moja mtaliani akakamkubai mineral water. Akatoa dola. Akaitisha mineral water. Sasa ule broker akamwangalia hivi akajua huu ni mtaliani, wacha ni mgonge. Akachukua chupa akeka maji hapo kwa tap. Na unajua ukikunywa maji yenye imetoka kwa tap, hiyo ni cholera straight. Akapatia huyo mtaliani. Mtaliani akasonga mbele akakunywa. Sasa huyo jamaa broker akaanza kuflozia wase wengine. Akawaambia, haha, akawaambia na kitaliani. Colerano garantino. Yaani huyo maji akikunywa ni cholera straight. Lakini kitu moja umsia kujua, huyo mtaliani ni broker zaidi yake. Kwa bahati mbaya akasikia vile umsia alikuwa amesema. Akapiga step moja nyuma. Akamwambia hasta la vista la baby. Dolaro fekito. Nilienda juzi Ngwaro kutembelea beste yangu. Unapata macho za huko ziko na menu. Unaona haja ndogo 5 bob. Haja kubwa 10 bob. Haja ndogo na kubwa 25 bob. So nikaingia hivi ndani. Nilikuwa press sana. Nikalipa 5 bob nikaingia. Ile kutoka nje huyo chali akaniita, "Buda kama hapa. Niongeze mbao." Nikaambia mbao ya nini jo? Ah, niongeze mbao. Tusizoane. Nikaambia buda simetoka tu haja ndogo. Tunabishana nini? Na nona umesweat. Kuna uncle yangu fulani alikam kunitembelea. Uncle wangu kutoka upande wa Northeastern. Sasa juzi nilikuwa namsindikiza tunarudi pamoja Northeastern. Alafu alikuwa amevaa ile mavazi yetu ya kiwalalo kikoi. Sasa unajua huko home sisi huwa tunaenda tukiwa tumepanda lori, juu ya lori kwa sababu hakuna mati inaweza fika huko. Tumeenda kufika kwa stage wale mahokers wakakam. Jamaa akapata kofia moja kali akabai hiyo kofia. Ah, akaeka juu. Tukapanda lori. Sasa vile tunaenda kwa highway, upepo kali kakuja. Ikaangusha ile kikoi na kubeba kofia at the same time. Sasa uncle yangu akakuwa nile, "Wara kofia yangu, naenda kofia yangu." Ah, singine wakashanga. Ah. Jamaa moja akaambia, "Wara, funika mili yako." Jamaa akaambia, "Wara, kichwa yako mazuri. Hii mili yangu amekaa hapo maka 50. Hakuna hata siku moja na hama na toroka naenda bahali ingine. Lakini kofi yangu mina nua leo, awezi kubali naenda na upepo." Maze, unacheki saizi mvua imeanza kunyesha. Na watu wamepredict tsunami inaweza rudi tena. But this time, tsunami haezi enda upande ya Japan. Tsunami itaenda upande ya Somalia. So unapata majournalist wote wameenda Somalia huko na makamera kuongoja ile maji kuja alafu wa capture. Sasa spokesman wa Somalia jana alikuwa na press conference. Akaulizwa, "Mzee, nyinyi watu wa Somalia mumejiandaje na historia ya tsunami?" Jamaa akasema, "War taarifa ya habari, wacha mimi namwambia kitu moja. War tsunami na Somali kitu moja. War sisi watu ya Somalia bana goba tsunami. Sisi watu wote barevu. Sisi ako barebeard. Tumetoa mangami yetu yote tumebanganisha line. Tuna nkocha. Wakati yo macha tsunami na kucha, ngamia na kunya wote na malisa." Venye nimeingia hapa, nimecheki kuna ma student fulani wako hapa. Ikanikumbusha kitambo tukiwa shule. Unapatiwa passage, unaambiwa punctuate the following paragraph. You put full stop, question mark, question tag. In Swahili,
unaambiwa ainisha aya ifuatayo. Sasa unajua profession yangu wanga teaching. Nilienda shule fulani huko upande northeastern, nikaingia class nikaita chali moja. Galgalo, njoo hapa mbele usome aya ifuatayo kisha uainishe. Galgalo akachukua na kusoma. Bana chief heruf kubba kubba. Alitaramuka kwa mtaramuko akienda nyumbani yake. Semamisha sentensi. Akabatana na musijana. Shangaisha sentensi. Akauliza, china yako nani? Uliza sentensi. Funguwa baranketi. Masijana kajeka. Funika baranketi. Akauma kadole na kuchora chini alama ya dukuduku. Akadaka bana chief kwa mabega, twende yumbani yangu. Alama ya mabensi.